Asanti sana kiongozi wetu. Jina langu ni Emma Kitemange kutoka Kitui County Women Aspirant. Kuna kitu kimoja nataka nizungumze juu yake chairman ambacho kila mtu anajua hapa. Najua mnajua kwamba hii chama yetu ya maendeleo chap chap ndio ile chama ambayo imeanza kukua ikafikia kiwango ya competition ama kucompete na zile chama ambazo zimekuwako kina ODM, kina Wiper, kina nini na nini. Na hao watu wako pale wanajua kwamba maendeleo chap chap ikipanda chama zao zitaisha. Hazitakuwa tena chama. Ukirudi nyuma kidogo, kuna mpango walikuwa nayo ya zoning. Kila mmoja alisikia hayo. Na chama ni wetu hakukubali hiyo mambo ya zoning. Hiyo vitu imewekwa pale, sitaki kuitaja document, iko na hizo vitu za zoning. Ndio chama zingine zimalizwe. Kwa hivyo nataka kuomba chama ni wetu, usikubali chama ya MCC kwa sababu ndio inakuja kutawala in future, iende kumalizwa ati na jina ya watu wana deposit, ati huko kuna watu watatu, lazima ukue hapo hata wewe ukue wa nne. Wakamba tunasemanga nguli sio ndii yani amu suone imwe, lakini sukumea akuikata. Yani ni kusema nyani wote hawatoshei kwa mti, lakini sukuma nyani wako awe. Sisi MCC lazima tukue hapo. Na kama tutakuwa hapo, bwana chamani wetu tunakupenda sana, wewe ni mkakamavu, bado uko yangu utakuwa president. Twende kivyetu, kaende wilu wilu. Sisi na wewe hatutaki mambo ya zoning. Chama yetu ndio competitor wa ile chama iko huko. Si mnaijua? Na wanaona hii chama itakuja ifunike eastern yote, na kuna chama zitadidimia. Na hiyo ndio wanaogopa. Wacha zididimie. Wamekuwa hapo miaka nenda rudi. Wamekuwa wakinyanyasa watu. Hiyo ni dictatorship imewekwa huko, imefungwa na leso. Ni asante. Na ndio mnaenda kuambiwa msaini. Kama si dictatorship inafungwa na leso, kwa nini wanasema watu wasisome? Uzuri ni kwamba naye SG wetu ni wakili. Nataka mshukuru Mungu kwa sababu SG wetu ni wakili, na hatutaingia hatutapewa kitu imefungwa na leso, tuambiwa ati hii ni keki na kumbe ndani ni jiwe. Asante sana. Twende wilu. Asante. Na hajasema kuna nyani hapa, ilikuwa tu example. Haya, yule jamaa hapa amekuwa very patient.